majina naitwa Anthony Mbatha. Ni watuko tuko Kabaa. Hii sehemu inaitwa Kabaa Irrigation Scheme. Nalimia mishiri, nyanya, kales, cabbage, zote zinalima. Ililetwa tu na ni NGO fulani ilileta. Lakini ndamani nilikuwa nimeshaanza kulima kitambo nikitumia athiriva. Tenteni nilikuwa nimeshaanza kulima. Nilianza na nyanya na French beans. Nimefanya kazi na Syngenta. Hiyo miaka yote 10 natumianga ndawa zao, za baridi, za midudu, zote ziko maforias. Natumianga hizo zote. Akanielezea mtu wenu mlituma, akanielezea ambalo amefunza zaidi na nikaingia, nikaona iko na faida mingi. Tu nilikuelezea ukulima lazima uchomeke. Na bila kuwa na mtu anakusupport kidogo utaachana nayo. Si umeingia kwa mafunzo zaidi, utaenda haukuwa na pesa. Kama ni stoko ya kamoja, hiyo pesa ukipata una stoko yote. So utakuwa free kulima. Juu ukiwa na ndawa unanga shida nyingine, ni ndawa, ni maji, nini, lakini uko wamekusaidia pale, uta strain sana. So mafunzo zaidi nasaidianga wakati ukienda kudidimia. Unaenda kama ni bank vile nimesema, unaenda kwa bank unachukua kitu kidogo, interest yake iko chini, unapewa muda. Sidhani kama siku hizi kuna system unaweza chukua ulime miezi 3 umwange yote. Kuna system vile unataka unaweza chukua ulipe pole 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 pole, na pale kwa bank hata ukalishwi. Ukisema wewe ukienda na hiyo system ya Syngenta wanajua utalipa tu. Alafu hata hapo ukifanya mahesabu, kuna ukioa pesa utabakisha pesa tu ya mafuta, utafanya mahesabu mzuri calculate uwe na ya mafuta na ya kitu kingine kando tu kuendeleza kulima. Sio kulima sio ndawa peke yake, kuna mafuta, kuna leba. Kama umechukua 100,000 si utagawanya 60-70% ingia kwa mandawa. Hiyo ingine unjua unataka pataisa ingia hapo. Sawa. Anakusaidia yani mtu wa fita anakusaidia vile uta balance hiyo mahesabu. Training tumepewa mingi. Kama tunakusanya wakulima tunaenda mahali tunaketi tunatrainiwa. Mwenye anjui ndawa anajua ndawa hii ndawa ni yani, hata ni mzuri mkulima kujua hii ndawa iko na sumu gani na hii. Kwa hivyo hizo tumeelezewa na mtu wa field mzuri. Hata begu mpya ikikuja anakuja tuna try na yeye. Tunaweka kandemo, tunaangalia watu wanakuja na soma. Sasa unajua mkulima anataka na kuona. Sasa kiona ni mzuri tunaendelea sasa. Nalimaka kitu kiwa na market. But hata yeye tunaongeanga na yeye mahali kuna pesa tunajadiliana yani. Yeah, lakini kama French beans ukilima kama mingi lazima uwe na exporter na contract ndio kusaidie. Juu sio kitu ya kukula huku. Nyanya ndio unaweza badilisha soko, lakini hii lazima uwe na contractor na kampani yenye enda kuchukulia. Syngenta atakupea ile ndawa anajua itakusaidia. Na wakati yake ni mgani? Kama ya kundrange vivi unamwambia unalima mmea gani? So ukienda umwambie mtu afi utalima kama nyanya ama mishiri, atakwambia hii ndio thrips, hii ndio ya nini? Ya kumea, hii ndio dawa, uende naye mzuri. So utakuwa free kulima. Yeah. Kama sasa kuntuta ilikuwa inatukalia sana, lazima watu wasaidiane kujua dawa. Tumesaidiana na yeye, tukapiga dawa iko sawa. Nyanya na ilimanga tuna begu ya Syngenta inaitwa Rafano. Sio tunalimanga sana, ina resist wakati wa jua na wakati wa mvua. Yeah. Mimi nakulanga ukulima zinjanjiliwa na mtu. Kazi yangu ni hii tu. So, mahali nimefika na hii. Siko na watoto wa secondary na somesha nini. Si niko sawa. Mtu wa field wenu vile amefanya kwangu. Nimesema aende kwa wakulima wale wadogo dogo, awaflift eh. Awapee hiyo masomo mzuri. Wafanye kazi kama sisi. Chenjingine nimeuliza Syngenta ni ma packaging ya dawa. Itoke yaje kwanza 100. 100 mules, iende 50, kwa package 50 mules, juu kila mkulima apate kununua. Aanzie hapo chini, juu wakulima wengi ni wadogo wadogo, hawatafikia hiyo pesa mingi.